We bless your name. Blessed be your name, O God. Blessed be your name, Jesus. Blessed be your name. Umetukuka e Bwana, umetukuka peke yako. Asante kwa ajili ya pumzi ya uhai. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana umeiachilia katikati yetu. Asante kwa kutukusanya tena asubuhi ya leo. Asante kwa kutukusanya tena Bwana asubuhi ya leo. Jinsi gani ndugu wanapokaa kwa umoja na kwa pamoja ni kama mafuta. Thank you for the anointing that God is in our midst. Thank you for the anointing that is in our midst. Thank you for the anointing that is in our midst. Thank you for the anointing that is in our midst. Blessed be your name, O God. Tunakurudishia sifa, tunakurudishia heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo tena Bwana sema nasi. Asubuhi ya leo Bwana sema nasi. Asubuhi ya leo tena Bwana zungumza nasi. We are here Lord to hear from you. Tuko tayari kusikia Bwana. Sema nasi. Tuko tayari kusikia. Sema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mandoro boko shambeli kondoro boko sa. Lebaro shebano peleliza. My bronoshke teliandota. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Father, have your way. Holy Spirit, have your way. Holy Ghost, have your way. In Jesus' mighty name we pray. And we believe. Amen. Naamini ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka. Okay. Just to recap, alafu ni push again kwenye kitu kingine ambacho kitatuongezea hatua kwenye kujifunza. Tukiwa na theme yetu scripture. Our theme scripture from the book of Timothy. Theme scripture from the book of Timothy 1:4. Mstari wa 14 anasema, negate not the gift that was in you, which was given you by prophecy with the laying on hands. Anasema meditate upon these things. Give yourself wholly to them, that your profit may appear to. Kwa wale ambao mnakumbuka na lengo kuu kwa nini tunajifunza the way of meditation, mbali tunakwamba tunajifunza meditation and learning how to meditate. Jitahidi kama wale ambapo utasinzia ili upate benefit kwenye kile ambacho tunajifunza. So if you can write, it will be very good. So we are learning the art of meditation based on what we learned from the writings of Paul, the epistle of Paul to Timothy. Paul anamwambia Timotheo kwamba there are things that they are in you. Kuna vitu ambavyo vipo ndani yako, siko karama, uko unabii. Lakini pia Paul anamwambia kuna vitu ambavyo there's the word of God. Alafu anamwambia meditate upon these things, give yourself wholly, entirely. Give yourself wholly and entirely. As well, that thy profit may appear unto all. That thy profit may appear unto all. So lengo ambalo tunalokuu kwenye ili somo la meditation is because the meditation is the way to make things to appear. Meditation is the pathway of manifestation of the realities of the gospel, the realities of the promises of God, and so forth. So what Paul is saying is that anyone in Christ who truly knows the way of meditation by the scripture or by the person of the Spirit of God, there is a great possibility that that person can be so profitable that everybody can observe them and will know that something happened with the person which is distinct. So kama naelewa nachokisema. Bwana anamwambia kwamba that their profit may appear to all. Now
Najua kuna watu, sio kuna watu. Najua kila mtu ulioko hapa unamwamini Kristo. And obviously I believe that you have things that you want to appear, and not so to be appear kwako vioni. You want your family to see. You know, some of us we have come into certain background, not just family background, but you have friends, you have children, or you have a family, and you know, you desire that they may see the realities of the God that you worship. You know, uko kazini, uko unafanya biashara na nini, unatamani watu waone kwamba kweli huyu Mungu wangu ana matokeo, huyu Mungu wangu ana matokeo. You see, I believe if truly you are a believer in Christ and you have come to realize the realities of the gospel and the promises of God upon our lives, I believe each one of us, you have a desire to not just you to see the manifestation of those things in Christ, but also you desire that manifestation to appear to all. Sasa ndo Paulo anamwambia hapa Timotheo kwamba anasema that your profiting may appear to all. Your profit may appear to all, not just to you but to all. Lakini anamwambia kwamba there are things that are within you, they are not just supposed to remain within you. There are things that are in the gospel. There are things, there are truth, there are revelation of the gospel concerning you. They are supposed to appear to all. Na navyosema to all, naendelea kukazia hii, it appears to all. Even unajua kuna level ya matokeo ambayo unayapata which mara nyingi wananuaga maadui. People they will say all things they want to say. Yani unajua unapoona hata wanafiki ama unaona maadui wanakuongelea vibaya, ni kwa sababu wameona matokeo. Yani kuna kitu wanakiona. Anasema mti unaopigwa mawe ni mti ambao una matunda. Of course mwingine unaweza kuwa na nyoka, lakini that's not my concern. Lakini the fruit is where the fruit is, then you see people stoning. So this is the level where your life is full of the realities, manifested realities of God, where everyone can observe. And this is where God wants us, all of us to be. Na nimekuwa nikizungumza nikasema hichi ambacho nawafundisha ni kitu ambacho nimewafundisha from a place where I was asking myself, because kuna vitu ambavyo pia nilikuwa natamani viweze kutokea ama vidhihirike katika maisha yangu, based on vile ambavyo Mungu amesema kwenye maandiko, vile ambavyo vimefunuliwa kwenye Injili, lakini pia vile ambavyo Mungu amekuwa akisema na mimi binafsi. Nimekuwa nikifunga, nimekuwa nikiomba, lakini bado sioni udhihirisho hivi vitu. Now leo nitapush again to the issue of meditation. Lazima uelewe kwamba, of course nitasema kitu kidogo ambacho nikikazia jana alafu ni push kwa ajili ya leo, lakini meditation is what fills our prayer. Meditation is what fills our fasting. If you are going to pray from the place of meditation, if you are going to pray from the place of fast from the place of meditation, that is why you can see the result of what you're praying for. I think many people, they don't pray from the place of meditation. People are praying with full of anxiety. They are full of worry. They're full of anxiety, fear, doubt, kusita, kutokuamini, but they're praying. You know, people are fasting from the place of worry. People are fasting from the place of fear. So it's hard to see some things to happen because they are not filled. They are not filled. Na kitu ambacho nikizungumza jana ambacho ni recap ili niweke msingi mzuri wa kuendelea mbele. Nilizungumza nikasema kwamba unapozungumzia meditation ama tafakari ni practice ambayo inapanda kitu ndani ya moyo wa mtu. Meditation is a practice that allows anything to be sown in the heart of a man or in the mind of a man. It's not just about the good things, but even evil. If you want to sow anything in the heart of a man, you must put that person in the place of meditation.
Na kuna wengine wanafanya meditation consciously na wengine wanafanya meditation unconsciously. Now, mara nyingi unconsciously inatokea pale watu wanafanya meditation ya matatizo yao ama changamoto wanazozipitia. Mtu hajui, na akasema mtu ambaye unakuta yuko stressed ama yuko depressed. Hiyo stress, yani mtu akishafika kwenye level ya stress, amekuwa amejazwa na stress, amejazwa, yuko so depressed, hiyo tayari ni ishara kwamba huyu mtu amemeditate mpaka akafikia level ya kuwa stress na depressed. The same way mpaka kufikia level ya mtu ambaye yuko filled with peace and joy, amemeditate. So unaweza ikawa ni consciously ama unconsciously, lakini uhalisia na point ambayo jana muhimu likazia ni kwamba ukitaka kupanda kitu chochote kwenye moyo wa mtu, unapanda kupitia practice ambayo we call it meditation, tafakari. Na jana nikazungumzia kwenye point ya jana nilizungumzia kwenye pointi ya tafakari ile ya namna ya allowing your mind to be fully occupied, ama your consciousness ama your thought to be taken with something. Yani mawazo yako yanakuwa consumed ama mawazo yako yanakuwa occupied na kitu fulani ambacho kinakuwa unakitafakari, kinazunguka kwenye mawazo yako, kinazunguka kwenye tafakari yako. That's what I was speaking yesterday. And nilionyesha kwenye level hiyo ya kwanza ya meditation, kwa sababu wengi of course mnaelewa hiyo kwamba meditation is like, you know, kuna kitu unakitafakari kwenye fikra yako kinazunguka na kitu kama hicho, which yesterday I placed much of my emphasis kwenye hilo eneo, na nikaonyesha kwa habari ya namna ambavyo sisi tunatakiwa tutafakari. Kwanza nikaonyesha kwenye kile kitabu, nikasema you need to have a quiet time, kusoma kwenye kile kitabu cha Genesis, katika Genesis 24:23 anasema, and Isaac went out to meditate in the field at the evenitude. Kwa maandiko yanatuonyesha kwenye kitabu cha Genesis kuna muda Isaac alikuwa anaenda kumeditate uwandani ama kwenye field wakati wa jioni. He had moment of meditation. So nikasema meditation, it also involves quiet time or a separated time, especially meditation ambayo nilifunua jana. Kuna zingine ambazo nitaendelea kuzifunua zitakuonyesha, lakini this kind of meditation ambayo unabidi your consciousness, your mind iwe consumed ama inakuwa fixed in a certain your mind is fixed in certain thoughts, or your mind is fixed in certain things that you have placed your eye, you fix your eye upon, you're looking, you're beholding, you know. It involves a set time, and involve a quiet time, a separated time. Kwa nikaonyesha kwamba you must have a quiet time. Lazima uwe na quiet time where you meditate. Inaweza kawa ni usiku, inaweza kawa ni mchana, wewe namna, lakini it must be a quiet time. Why? Because also the world that we are in is full of noise, very full of noise. Noise is everywhere, you know, our phones, sometimes our family, workplace, businesses, they are full of noises. Na hizi noise zinatufanya sisi tushindwe kufanya meditation. So meditation involves having quiet time. Lakini pia because of that, ukisoma maandiko nilizungumza nikasema meditation is the way, or is the practice. Okay, kuna kitu kunaandika natafuta hapa. Meditation is the practice where it involves the heart of a person. Mfano, ukifungua kile kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14 anasema, let the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable in thy sight. Zaburi 49 mstari wa 3 anasema, my mouth shall speak of wisdom, and the meditation of my heart shall be of understanding. My mouth shall speak of wisdom, and the meditation of my heart shall be of understanding. Zaburi 19 mstari wa 14, kwa tunataka muone hapo, let thy words
let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight. Kuna kitu nataka muone hapo kwenye kitabu cha Zaburi 49 na Zaburi 19, 49 na 19, asema maneno ya kinywa changu na mawazo, na kwenye Kiswahili anasema na mawazo, lakini Kiingereza anasema na tafakari ya moyo wangu ipate kibali mbele zako. Na 49 anazungumza, anasema kwamba my mouth shall speak of wisdom and the meditation of my heart shall be of understanding. I want to nataka pamoja is the meditation of my heart. Hapo kwenye 19 14 anasema na kwamba the meditation of my heart be acceptable unto your sight. Anasema the meditation of my heart shall be of understanding. So meditation is of the heart. Tafakari ni ya moyo. Na nilizungumza sana vizuri jana kwa habari ya moyo. Nikasema unapozungumzia moyo wa mtu, maana nasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitoka chemchem za uzima. Nikasema maisha ya mtu yanaanzia kwenye moyo wa mtu ama kwenye fikra za mtu. Fikra za mtu. As much as the man thinketh in his heart, so is he. So nikazungumza nikasema pia when you talk about the realm, the mental realm of a man, you saw it is a realm where it is a realm where it produces a certain kind of life basing on the position of the mindset of a particular person. Ulimwengu wako wa fikra ni ulimwengu ambao unazalisha aina fulani ya maisha kulingana na aina fulani ya fikra ambayo mtu anabeba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, when God wants to shift the life of a man, when God wants to do something, even the devil, when he wants to create something or a chaos in the life of a person, he must come in his heart. Lazima apande kitu, lazima aje kutaka kupanda kitu. Kwa hiyo na kitu kingine nikazungumza, nikasema kwamba Maandiko yanasema as the man thinketh in his heart so is he. Nikasema in your realm of thought, anything that you think of is a projection of a certain existence. You are projecting something. Kila wakati unapofikiri una project. Kila wakati unapofikiri you are giving projection, unafanya projection ya kitu. Chochote unachokitafakari ama unachokiwaza unakifanyia projection, and in the realms of the spirit it is a reality. Ndio maana nikazungumza nikasema ya kwamba nothing can happen through you without going through your thought or your mental realm. Hakuna. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anazungumzia kwa habari ya mtu kuua na kwa habari ya mtu kuzini, anasema kwenye sheria imeandikwa mtu asiue. Unajua ile paka mtu amechukua kitu amemuua ndugu yake, na mimi lakini anasema kwamba mtu atakayekuwa na hasira na ndugu yake ameua. Na mwingine akamali pengine akasema kwamba amtamanie mwanamke moyoni amezini naye. Kwa hiyo hata unapokuja kwenye issue ya dhambi, hakuna mtu ambaye atazini, yani hata katika namna kawaida hakuna mtu ambaye anaweza kuzini kabla hajafikiri kuzini. Hakuna mtu anaweza kuua kabla hajaanza kufikiri kuua. Hakuna mtu. Ndio maana Mungu anakuja kuleta sheria, anaiandika kwenye mioyo yetu. Anaandika sheria kwenye mioyo. Kwa nini? Ni sawasawa Mungu anaandika sheria kwenye mioyo ya watu kwa sababu sheria, Mungu alipoleta sheria ni kama people they were controlled from the outside. People they were controlled from the outside. And like the plan of God is that man was not supposed to be controlled from the outside but from within. You see, ndio maana leo tuna polisi, tuna magereza, tuna courts, tuna wanajeshi and all those things. Why? Kwani tuna hivi vitu kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kujicontrol. You see, kwa tunaweka magereza. Huyu mtu anaiba, hawezi kujicontrol, hawezi fanya, tunamfunga magereza. Tuna law, tuna courts za kuhukumu watu na kuona, kwa sababu these people they cannot control themselves. Lakini mfano kwa sisi ambao tumeokoka, kwa sababu zile sheria ziko ndani, I don't need a police. Mimi sitaji polisi aniongoze, sitaji sheria za serikali ziniongoze kwamba nisiwe, because there's a grace and there's a power within my heart that makes me to walk in the laws of God without the control of the outside. So my point ni kwamba maisha ya mtu yako kwenye moyo wa mtu. So to push again further now, kwa wale ambao jana tulikuwa kwenye meditation, nikazungumza sasa kwenye eneo la kutafakari. Nikasema kitu cha kwanza, unapokuwa labda unaelewa umetenga muda wako, you have a quiet time of meditation.
what do we meditate? I think jana sijazungumzia hapo, lakini let me just push a little bit to make this. What do we meditate? First of all, we meditate the word of God. Sio kama Eastern kind of meditation ama this new age meditation kwamba wasema you empty yourself, you see, you empty yourself and you come to the place of emptiness according to the scripture. Maybe there's a high revelation on that, lakini according to the scripture and the Bible, we are not emptying ourselves. We are filling ourselves to meditation. You must be filled for you to meditate. You must be filled for you. There's a truth must be revealed to you. If it's the truth of the gospel concerning who you are, what you have in Christ, and what you can do in Christ, there must be something that is revealed to you by the word of God. You must have something from God. You must hear something from God. You must be preached of something for you to have something to meditate. So you're not meditating from the place of emptiness. There's something you must hear. There's something you must see. There's something you must be revealed to you. There's a truth, and we meditate the truth, and nothing else than that. We meditate the truth, because any meditation away from truth, it might be just a wishful thinking. You're just wishing good in your mind. You're just wishing good in your mind, and that's not the point. You're not supposed to wish good in your mind. You are supposed to meditate upon the truth. Now, we meditate the word of God. That's the first thing. Kitu cha kwanza ambacho meditate, ngoja nifungue kitabu kile cha Zaburi. Kile kitabu cha Zaburi. Zaburi anaonyesha sana about meditation, I think, than any other kind of book. Zaburi 119 tuende ule mstari wa 97, I think. Watu Mungu tuko pamoja kweli. Anasema oh how I love thy law, it is my meditation all day. Anasema napenda sheria yako, ni tafakari yangu siku zote. Now the law to us, the law is, we can put it as the word of God. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, kitabu kile cha Yoshua 1:8, nitakuja hapo, anasema kwamba hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani chako, tafakari maneno yake mchana usiku. So we meditate. Unaona kabisa tayari Mungu hamwambii Yoshua I empty himself. No, anamwambia you must make. There's something I've given to you by Moses. There's a law. Na hapa of course kwenye law wanazungumzia vile vitabu vitano, Genesis, Kutoka, the 5 books of Moses. You see, those are the books that Joshua alikuwa anaambiwa meditate upon. You see, so we don't meditate from emptiness. There's something you must meditate. You must meditate the word of God. You must meditate the word of God. You must meditate the word of God. But what else should you meditate? Kitu gani meditate? Ukisoma mstari unaofuata, ukaenda mstari wa 99, asema I have more understanding than all my teachers, for thy testimonies are my meditation. Kitu kingine ambacho unabidi uweze kumeditate ni testimonies. Testimonies. Mfano, najua kila mtu ambaye umeokoka na umetembea na Mungu mpaka sasa, hata kama ni mwaka mmoja, kuna vitu ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Ushuhuda ni neno la Mungu lililodhihirika katika mwili. Ama ndio ushuhuda ni neno la Mungu lililodhihirika katika mwili. Testimonies are the word of God which are revealed in the physical realm. Mfano, mtu alikuwa ni mgonjwa and he seeked God on his or her health. He prayed by the word and akapata uponyaji. What is that? Huyo mtu amepata uponyaji. Manake neno la Mungu ambalo linasema by stripes you're healed limedhihirika katika mwili wa ule mtu. Kwa lazima, listen to me, it's important to meditate the word of God. Very important, kwa sababu ina sehemu yake kubwa. But also you must also meditate the testimonies. Kuna muda ambao unafika, you meditate the testimonies of God. Yale mambo ambayo Mungu amekufanyia, yale maeneo ambayo Mungu amekuvusha. Tena hii mara nyingi inakuwa katika maeneo ambayo sometimes unafika mahali ambapo unaona kama umekutana na hali ngumu fulani. You go back to what. Ndio maana Mungu alipokuwa anatoa wana wa Israel kule Misri, alipowapitisha kwenye bahari ya Sham, alimwachia Musa maagizo, akasema wa document kile ambacho kimetendeka walipokuwa wanatoka Misri.
na akasema ili watoto na watoto wenu waje kusikia na kuja kuelewa kwa habari ya kile ambacho Mungu amefanya. Kwa nini? Kwamba every testimony, everything that God kila mahali ambapo Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako, that is a step for you to another place, to another testimony. So kuna muda lazima unakaa chini, you just meditate of what God has done in your life. You meditate the testimonies of God. So you meditate the testimonies of God. Lakini pia ukisoma kwenye ukisoma Zaburi ya 77 mstari wa 12 anasema I will meditate also of all thy work and talk of your doings. Ukienda pia kusoma ule mstari wa Zaburi 143 mstari wa 5 anasema I remember the days of old, I meditate on all your works. 77 anasema I meditate on all your works. 43 mstari wa 5 anasema I remember the days of old, I meditate on all your works. So another thing that you need to meditate is the works of God. Meditating the works of God. Kazi za Mungu. Mfano, watu sisi ambao tunaenda sometimes kwenye mambo ya administration na nini. If I know I'm going to I need to minister to people or conduct whatsoever, deliverance, healing, whatsoever. Sometimes just naweza nikachukua some clips ambazo nimeona watumishi wa Mungu which I know and I trusted. They're healing people. I know that's the work of God. The work of the Spirit of God is healing people. So I just meditate upon those works. Unaweza ukaingia kwenye Biblia ukatafuta zile kazi ambazo Mungu amezifanya. Na hapo kwenye kazi za Mungu it is huge, but you can speak of the works of God in terms of like Jesus healing the sick, raising the dead, and all those things. There are a lot of things. The creation of God, those are the works of God. So you can also meditate upon the works of God. Ina sehemu yake, kwa sababu kumbuka nimekwambia meditation is the practice that makes things to appear. So unaposema meditate the works of God is because there's a place you want to manifest such kind of work. Mfano, I have seen the works of Jesus healing the sick, casting out devils and all those things. Nimeangalia watumishi wa Mungu ambao wanafanya healing, wanafanya deliverance and all those things. I replay those things in my mind. I replay those pictures in my mind. I meditate. You know what? I am sowing that thing. Kule mbele kama sio kesho, kuna kitu nitakizungumzia sasa kwenye baada ya kuingia into the rest. Napanda kile kitu kwenye moyo wangu. Yaani ikifika mimi mbele ya mtu ambaye ni mgonjwa, I don't fear. Because there's something I've meditated upon the works of God, the God who can heal, the God who can deliver, the God who can do miracles, the God who can do this and do that and do that, because it's the doings of God. As I meditate upon the works, I meditate upon thy doings. So you meditate upon the doings of God. That it position you in the place where you can also be a candidate of doing that work. You see, if you meditate upon the testimonies of God, you also be a candidate of producing more testimonies of God coming into your life. Kuna maana zani sio Daudi anasema kwamba my soul forget not the goodness of God. Kuna mahali ambapo mtu unakuwa unafika. In fact, do you know sometimes when you meditate upon the testimonies of God, mfano uko kwenye hali fulani, you will come to find you have beaten very hard things in life more than where you are. Unakuta labda kuna kitu ambacho eti kuna position ambayo sasa hivi upo. Alafu ukikaa tu chini ukapata nafasi ya kumeditate the testimonies of God, unasema why hapa I'm just crossing. Yani unashangaa tu like if kama Mungu alinivusha pale, if God did that, if God rescued in that accident,
If God healed you there, if God supplied something that day, if God opened that opportunity, what, yani, as you're meditating that testimony of God, it positions you for another testimony. It positions you for other testimony. So those are the things, and more, but according to the scripture, those are the things that you need to meditate. You meditate upon the promises of God. You meditate upon, which is the word of God, or the prophecy upon your life. You meditate upon the testimonies of God in your life. Kila mtu ana ushuhuda, kila aliye na mwana ana ushuhuda. But also you meditate upon the works of God. Na haya yote, because it's not just you're meditating. Remember, our goal is to come to the place where these things that you're meditating, they will appear, not just to us, but they will appear to all. Uwezi sasa hivi tukasema you will be, utaweza ku-exercise. Kumbuka, according to the revealed truth of the gospel, anasema ya kwamba we have ability, the same ability that Jesus had, of casting out devil, healing the sick, delivering people, raising people from the dead. But I'm telling you, if you have not sat down and meditate upon the workings of God and the doing of God, it's very hard for you to come and do such kind of things. You can't manifest. Kuna watu wanashindwa kumanifest the giftings ambazo wanazo, ama zile ability, ama kweli ambayo imefunuliwa kwa injili, kwamba nimesema katika injili inafunua karibia vitu vitatu. Inafunua your identity, inafunua ulichonacho katika Kristo na unachoweza kufanya. Nazungumzia kwenye hicho unachoweza, what you are able to do. What you are able to do. Nadhani kwa bila kazungumzia kwa baadaye what you are able to do. But my big concern that you need to understand is that there's something in Christ that you're supposed to do. But if you're not, you can't manifest that reality if you're not a meditator. Sometimes you go in the Bible, you meditate, you find all the healing scenarios that Jesus healed. You begin to meditate. You meditate upon those. Unatengeneza, ndio jana nasema kwamba kwa ambao una personalize the word. You see the word. You see the word in your mind. You see, ndio maana kuna watu wanafika level ambao when huyo mtu ambaye amekaa kwenye meditation namna hiyo, mfano there's this testimony ya Pastor Chris, anafanyanga hizi healing school. Kuna moja alipitiliza kwa sababu anakuwa anakaa anafanya meditation na nini, akapitiliza, watu wanaenda kumchukua aje kwa nani, kwa sababu muda wa ibada umefika, lakini anapitiliza. They entered the room, people, they are just failing in that room because of the power which was there. It's not like he was praying, he was meditating. Nimefuatilia watumishi wengi pia as well. Wengi wakiwa wanataka kwenda kufanya ministration, utakuta they are doing the meditation of the healing ministry of Jesus, or they are watching. Utakuta naangalia, especially kuna those people about truly they have walked in God in terms of certain kind of giftings, like T.L. Osborne, Benson Idahosa, Alan, and all those things, Catherine Kuhlman, and all those things. People are just watching and meditating, kwa sababu, you become what you see, but also it is what you see that you become, you do it. Those who know their God, they shall be strong, they shall do. Doing comes after being, coming. Those who know, so there must be a knowing, they shall be, they shall do. Of course, I don't know, my time will allow me, but I think I will talk about that. Lakini, you need to understand that there are certain things that you cannot do if you have not first meditate upon those things. Okay. Sijui nipushi kabisa. Okay. Ilikuwa kuna dynamics ya Malaysia. Anyway, kwa sababu nimeshaanza hichi ambacho nakisema, ngoja nikipush, alafu tuende kwenye kitabu cha Yoshua 1 ili mnielewe hichi ambacho nakisema. Yoshua 1:8 anasema, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou may observe to do. That you may observe to do. Kuna definition moja nilisema ambayo sikuielezea kwa habari ya meditation. Nikasema meditation
The meditation is fixing your thought or imagination on the word so that you do all that is instructed in. So watu wengi sana wanataka kulitenda neno ama kuwa watendaji wa neno ama kulitenda neno. Sasa kulitenda neno, kuna ile kutenda neno ni kile ulichoagizwa, lakini kuna ile kulitenda neno, yani kulidhihirisha neno katika matendo, pasipo kuelewa kwamba njia ya kulitenda neno ni kwanza kulitafakari neno. You can never be a doer of the word if you are not a meditator of the word. You can't do the word if you are not a meditator of the word. So ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwamba Mungu anamwambia Yoshua, meditate day and night. Nasema that thou may observe to do. Thou may observe to do. It means you cannot observe to do what is written in the word if you are not a meditator of the word. So if you want to do the word of God, watu wengi wanasema kwamba don't just be a hearer of the word but the doer of the word. Watu wengi wanapata shida kulitenda neno kwa sababu wanafikiria linaanza kutenda neno. Unatenda neno kwa sababu umelisikia neno. Ulitendi neno kwa sababu umesikia neno. Unalitenda neno kwa sababu umelitafakari. Yes, umelisikia lakini umepush katika eneo la kulitafakari. Manake you have carried and you fix your thought, your imagination on the word of God into a way that you are now observing. That you may observe to do. So you observe the word. You observe the word by what? By your mental imagination, by your thought. You begin to observe by your meditation. The more you observe the word is the positioning of you to do the word. Na kufanya neno, kuna ile kufanya neno katika kutii neno, lakini kuna ile kufanya neno katika kudhihirisha neno katika matendo. Doing the word of God. Doing the word of God. What has been written in the word of God. So if you want to do the word, you do the word. You do the word. You do the word by first being a meditator of the word. Chochote ambacho utakiona kwenye maandiko, alafu unatamani na wewe uweze kukifanya. Unamwona Yesu anaponya wagonjwa. Unamwona Yesu anainua wafu. Unaona Yesu anafanya. If you're not going to meditate upon the works of Jesus, if you're not going to meditate upon that which has been written in the word of God, you can never do it. You can never do it. Even if you are struggling with addiction and sin, private sin and secret sin, and you want to come out of that sin and begin to do and to work out the righteousness, you cannot work out righteousness. And you don't know how to meditate righteousness. You don't know how to imagine yourself in righteousness. You don't know how to allow your thought to you have never seen yourself in your mind walking in righteousness. Kumbuka lezunga kasema kwamba whatsoever that you want to see in the outside realm, you must first become in your mind. You must first see in your mind. And sasa hivi huwezi kuwa kwenye hali fulani, unataka kutoka kwenye hali fulani. You can't see yourself coming out. Yaani kwenye mawazo yako hauoni ukitoka, alafu unataka utoke mahali nje. Huwezi. You cannot come out of anything if yet you have not seen in your mind that you're coming out of that thing. You cannot do anything if yet you have not seen in your mind doing it. Today you cannot heal the sick if in your imagination you can't imagine yourself healing the sick. If you can't see yourself healing the sick. Anything that has been written in the word of God, you can't enter into action. You can't enter into action if you have not first see it, imagine it, and you have seen it in your mind. Ngoja niwape kodi fulani ambayo nitafuta ile andiko hapa ambayo Yesu alikuwa anasema. Wait. Sio kama mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa? Ngoja kuna andiko natafuta hapa mara moja. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 5.
Yohana 5 mstari wa 19. Yohana 5 mstari wa 19 anasema, and Jesus answered and said to them, very verily I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he sees the Father do. For what the things ever he does, this also does the Son likewise. And very verily I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he sees the Father do. For what things soever he does, this also does the Son. So Jesus is saying he only do what he see. The Father does. That is to tell you, you cannot do if you don't see. You cannot do the word if you have not seen in your mind. You want to do the word, you must first see it in your mind. How do you see it in your mind? By meditation. You take that word that you desire to do it and begin to meditate. Meditation is a practice that sows something, or so in this context, sows the word of God in your heart. Once that seed is sown, listen to me, watu wa Mungu, listen to me. Kila mbegu ina potential ndani. Lakini leo huwezi kuwa na mbegu ya mwembe au mbegu ya chochote, alafu you want to see the fruit of that seed. You cannot see it if you just put umebeba umeficha ndani, umeweka ndani. But when you take that seed and you plant on the ground, fertile land, ukaweka hiyo mbegu itazaa kitu, kitatoka. So the word of God, in the word of God, there is a package in the word of God. There is an inherent power in the word of God. Neno la Mungu ni mbegu. Kwenye kitabu cha Marko 9:4 anazungumzia kwa habari ya mpandaji na mpanzi alipenda kupanda. Anasema anapanda mbegu ambayo ni neno la Mungu. So the word of God is the seed. And the more you meditate the word of God, you are sowing that thing in your heart. Once it is there, hiyo mbegu ikishaingia ndani ya moyo wako, what follows? It produces its kind. Sijui kama mnanielewa. It produces its kind. Inazaa hicho ambacho kipo ndani ya hiyo mbegu. If you're meditating about divine healing, the word of God concerning divine healing, once that if truly you can meditate, when that word it is fully sown, what comes out is divine healing. Because that seed, it will produce of its kind. It must produce. Once it enters your heart by meditation, it must produce. If you meditate about the righteousness of Christ in you, once that seed is sown in your heart, what will come out of your life is righteousness. You begin to act righteousness. You begin to live righteousness because you have meditated upon the word of God. You have meditated upon the righteousness of God. What will come out of you is righteousness. So the way to do it is as I see, I do. If you can't see it in your mind, if you can't see it in your imagination, if you can't see it in your mental realm, forget about it. Forget about it. You will struggle. Unaweza kuwa unakisia unapata leo unaweza kufanya kesho ukashindwa kufanya. Leo unaweza kufanya kesho ukashindwa kufanya. But if you want to have that continuous and constant manifestation of the realities of God, you must know how to meditate. You must know how to meditate. You must know, you must know how to personalize the word. Personalize that word of God. Put yourself in that word of God. Begin to see yourself in that word of God. Come on, una meditate about healing. See yourself healing people. See yourself, you are raising somebody from the wheelchair. You are doing this. Begin to see it in your mind. Begin to picture it in your mind. Sometimes, unajua, kuna muda ambao Roho Mtakatifu anaweza akamove. You see, he can move and he can use you. And then next time you cannot do that thing because it was just an anointing that came upon you and you did something. An anointing came upon you, empowered you, and you did something. But if you want to heal, unajua kuna watu wana gift of healing na kuna watu wana ministry of healing. Ukienda kumtafuta mfano kama mtu kama Pastor Chris. Pastor Chris sio kama watu wana gift of healing. Pastor Chris ana ministry of healing.
because you can, unajua kuna mtu ambaye is not guessing, yani he's not trying error. He knows this thing is happening. He's certain. Sometimes we can do things from the place of anointing. The anointing of God comes upon us and we do something. We do something from the place of anointing. But that's not supposed, we need to, lazima uanze kufanya vitu from the place. Wewe uwezo kufanya vitu from the place of your imagination, because your imagination is your creative realm. Your imagination is your creative realm, where you begin to create things first from your imagination. And that's where God wants us to be. Sababu utakuwa haufanyi try and error. You know what to do, because there's a way you have walk into the way of meditation to know what to do and how to do, and also being able to do, because that thing has been sown in your heart. So kama kuna mtu mnaelewa kwenye hilo eneo. So meditation also, it is the way for you to do. Chochote unataka kukifanya, kama unataka kutii neno la Mungu kwenye point ya doing the word, like umesikia neno la Mungu, kuna instruction Mungu amekupa. Mungu amekupa instruction, alafu unaona unapata ugumu wa kufanya instruction. Wewe anza kumeditate instruction. Chukua instruction and fix your mind on that instruction. Fix your thought in that instruction. Anza kuimeditate. Mfano, mtu labda anateseka na dhambi au anateseka na kitu fulani. Go and read the word of God concerning that, and take that word and begin to meditate upon your mind. Meditate upon your mind. Meditate, una sow ile mbegu. Ile mbegu ndani ina potential ya kuzaa hicho ambacho neno kimesema. So ukisow ile neno by meditation, likizama ndani ya moyo wako, kita produce kwenye actions zako. Now, kutoka hapo acha niongezee kwenye ile point ya kile ambacho nilikizungumza jana kwa habari ya meditation. Kwa wale ambao walikuwa na mimi jana meditation, nikazungumza nikasema, you take the word of God, you personalize the word of God, you begin to imagine yourself in that word of God, and you fix your mind and create an imagination. Mfano nikasema una shida ya afya, and the Bible says by stripe you're healed. You take that word, mbali tuna ile kwamba unasema unatafakari tu kwenye, yani au unawaza tu kwamba by stripe I'm healed, by stripe I'm healed, yani unawaza kwenye fikra zako. What you need to do is first personalize that word, halafu anza kujiona, yani unapokuwa mfano sasa kwenye quiet time ambayo unayo umejitenga, anza kujiona kupitia ile neno by stripe I'm healed. Unaanza kujiona unafanya vile vitu ambavyo hauwezi kuvifanya, unaanza kujiona una uzima, unaanza kuona you begin to see yourself in health, you see. So you are imagine yourself, you imagine yourself by personalizing the word of God. Hiyo ni katika level ya fikra, na unavyokuwa unatafakari namna hiyo, sio tu kwamba unatafakari, kuna kitu unakipanda kwenye moyo wako, which I think kesho nitazungumzia vizuri kwenye eneo la enter into rest. Lakini kuna kitu ambacho unakipanda ni cha muhimu kuliko unavyodhani. Tomorrow I'll speak about entering into rest. I will show you why you need to meditate and see yourself basing on what the word says in your mind. Yani kwa namna nyingine, unajua mfano sasa hivi ukisema uchukue neno la Mungu alafu anza kuona unatembea una nini, hicho unachokiwaza kwenye moyo ndio kitu ambacho unakitafuta nje. Yani ndio kitu, yani ndio the manifestation ambayo unatamani hiki ndio kionekane nje. Yani nikisema leo Mungu ameniponya, hichi ndio kitu ambacho nataka nikione, kwamba mimi sasa labda nilikuwa nasumbuliwa na kitu fulani, lakini sasa hivi sisumbuli na kitu, nafanya kazi zangu kama kawaida, nafanya kitu kama kawaida. Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini sasa hivi nakula vyakula hichi, nakula hichi, nafanya hichi. Hicho ni kitu ambacho natamani ukione nje. Lakini kabla ya kukiona nje kwenye maisha yako haya physical, lazima uanze kujiona ndani. Na unajiona kupitia nini? Unaanza kujiona ni kama unatumia neno la Mungu kama kioo, kama you use the word of God to see yourself kama kioo. So unatazama lile neno, ndani ya lile neno unajitazama, unajiona wewe kupitia neno la Mungu, unajiona wewe ambaye ni mzima, unajiona wewe ambaye unatembea na afya, unajiona wewe kama ni mtoto wako anaumwa, unaanza kwenye mawazo yako, unaanza kuona mtoto wako akicheza, yuko na wenzake kule, ana afya nzuri, kwenye mawazo, kwa sababu hicho ni kitu ambacho unatamani ukione nje.
nje, yani ni kitu ambacho natamani ni manifestation now. You want to see that manifested in the physical. Nikazungumza mfano labda ni kwenye eneo la fedha na uchumi. Maana anasema and God shall supply all of your needs according to his riches in glory. Mungu atakupa mahitaji yako. So God shall supply all of your needs. You see? So you take that word of God, you personalize that word of God, that God shall supply all of your needs. And then you begin to see, unaanza kuona katika mawazo kupitia ile neno unaanza kuona you are receiving the needs. Jana pana nikasema kwamba nikatoa mfano labda you want labda tuseme you want a suit, you want a shoe, you want to have a shoe, you want whatsoever. Unaanza kwenye mawazo yako ukiwa unatafakari, you see yourself ukiwa umevaa vile viatu, you see yourself ukiwa umevaa hiyo nguo in your mind. Sasa wewe unataka hicho kitu kabisa kiwe halisi, yani mimi sasa ndo huyu nimevaa suit, mimi ndo huyu nimevaa hichi kiatu, mimi ndo huyu naendesha gari, mimi ndo huyu nimenunua hichi kiwanja, mimi ndo huyu najenga nyumba. Lakini you need first to, by the word of God, you need to see yourself building that house in your mind. You need to see that house in your mind. You need to see that car in your mind. You need to see that anything, you must see it in your mind. If you cannot see it in your mind, it's hard for you to see it in the physical. Lakini pia takuja kufundisha kesho why you should see it in your mind. Now, hiyo point ya meditation ni level ya meditation ambayo you meditate by involving your mental realm, by involving your thoughts and imagination. Ndio maana nikatoa mfano nikasema kwamba Mungu alipokuwa anataka kumpa mwana Abraham, alikuwa anampa, anakutana naye, anamtoa nje, anamwambia angalia nyota, anamwambia hesabu nyota, anamwambia siwezi kuzihesabu. Anasema kama jinsi hizo nyota zilivyo wingi ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sungena anachukua anampeleka katika beach, anamwonyesha ule mchanga wa baharini, anasema ule mchanga wa baharini unaweza kuhesabu, anasema siwezi kuhesabu. Anasema ndivyo utakavyokuwa uzao wao. Mungu alikuwa tu hampi hizo pictorial pictures Abraham, alikuwa anamtengenezea a mental imagination ya kwamba Abraham akiwa anawaza kwa habari ya kuwa na mwana, there's certain thing he sees in his mind. Anaona atakuwa na watoto kiasi cha kwamba hataweza kuwahesabu, atakuwa na mataifa ambayo hatakuweza kuhesabu. So God was creating a mental imagination inside the mind of what? Of Abraham. Yet Abraham hana mwana, bado hana mwana. Na jana nikazungumza nikasema ya kwamba Isaac alizaliwa by faith, which this faith in real sense, the faith itself, faith is not blind. Faith is seeing, but is seeing in the invisible realm. Imani hainvolve, unasema imani atueni pasipo, atueni kwa kuona. Kuona pale ni kuona kwa nje, sio kuona imaanisha kwamba faith is blind. Faith involves visualization. Faith involves insight. Faith involves insight. It's sight, but it's an insight. Is an insight. So you must have an insight of what you want to see in the outside. Kuna kitu nataka ukiona na macho yako ya nje, but before you see with your outside, you must first see in your inside. Uanze kujiona una mtoto, anza kujiona as you meditating the word. Nasema hakutakuwa na tasa kati yenu. You begin to meditate that word of God. You begin to see yourself in your mind. You're carrying your child. You begin to see yourself. Ndio maana kwa watu wengine it goes beyond. Anaanza kununua vitu vya mtoto anaweka ndani, anaanza kufanya kitu fulani. Mwingine anaanza kupata gauni la harusi, hajaolewa lakini ananunua gauni la harusi. All these things is to, maana kuna watu wa duniani wanaambia kuna ile kanuni wanayo, visualization and proclamation. I will speak a little bit of today. Lakini unakuta mtu ana kitu anakitaka, anakibandika ukutani, anakuwa anakiangalia kila siku, labda una gari anataka, alibandika ukutani pale, kila siku analiangalia ile gari, kila siku anaangalia ile gari, anaanza kufanya kazi zake huko, anaanza kufanya vitu vyake, lakini anajaribu kutengeneza nini? Anatengeneza imagination of that thing. Anatengeneza imagination of that thing. Is visualizing, kwa sababu kumbuka nimesema nothing can happen in your whatsoever you desire and whatsoever you want to see in the outside. You must first become in the inside. You must first see in the inside. There must be first an insight before you see what you want to see in your outer side. So Isaac, tumbo la Sara lilikuwa limekufa na mwili wa Abraham ulikuwa hauwezi, hata mbegu zake zilikuwa zina nguvu kiuhalisia kwa sababu ya umri ambao Abraham alikuwa amefikia. Kwa hiyo nikasema ya kwamba Isaac alizaliwa na power of the imagination of what Abraham was imagining by the word and the promise of God.
kwa sababu tumbo la Sara lilikuwa na uwezo wa kumzalisha, lakini pia na uh, um, um, uzee wa Abraham miaka 100 alikuwa hana nguvu, hata mbegu zake hazina nguvu za kuzaa. So huyu mtoto amezaliwaje? Ni ahadi ya Mungu, lakini ahadi ya Mungu sio ahadi ya Mungu tu. Hiyo ni ahadi ambayo huyu mtu alimeditate, akapata imagination inside. So Isaac is coming as from the creative realm of imagination of the promise. Let me repeat that. Isaac came as the result of the creative realm of imagination of the promise. Abraham was meditating, was imagining that which God said until it brought forth a son katika maisha yake. Lakini sasa pointi ambayo ni ya muhimu, mbali na hii ambayo sasa ni meditation, nikwambia kuna dynamics of meditation, ndio hiyo ambayo labda you set your quiet time and then you meditate, you involve your thought realm, your mental realm, imagination. Now there's another level of meditation ambayo ndio inatoka kwenye kitabu cha Yoshua. Another dynamic ambayo inabidi uadd. Sasa hii ni ya muhimu, nimetanguliza hii ya kwanza ya imagination kwa sababu hii dynamic nyingine ya meditation haina nguvu ikiwa hii ambayo I don't know, you're hearing my child is preaching to us here. Anyway, Joshua 1:8, huyu kijana mdamu wa saa 11 ndo anaamkaga, yani mdamu maombi. Anyway, now Yoshua 1:8, nataka tusome hapo wote. Anasema the book of the law shall not depart out of your mouth, but thou shall meditate day and night. Sasa hii neno ambalo limetumika hapa meditation is haga. Kuna different kind of meditation, nadhani nitazungumzia hizo dynamics kama sio leo tunapomalizia basi kesho. Lakini the first there's this according to the original language meditation, hii ambayo Mungu alikuwa anamwambia hapa Yoshua ni haga. Haga ni to matter, to alter, you see, is to roar kama simba anavunguruma. To meditate inazungumzia hapa ni to groan. You know groan, ile groaning, wale ambao wameshapata experience ya groan, nasema tu when you're praying by the Spirit, groaning. It is to alter something, ni kuzungumza kitu, especially you talk under sauti ambayo is giving out a voice, not a loud voice, but a very quiet voice from your breath. Yani ni sauti tu ya chini, you're just speaking. Now you need to understand kwamba kuna ile level ya meditation ambayo ina involve fikra yako na imagination yako, lakini you progress now to meditation into speaking what you imagine, kwa sababu ndio ile point ambayo is visualization and proclamation, ambayo we call it either declarations or confession. Okay, wewe unaandika ni watafutia hapa mara moja, alikuwa ipo kwenye my not so okay. Okay. Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 34. Mathayo 12 mstari wa 34. Mathayo 12 mstari wa 34. Maandiko yanasema hivi. Wait. Yeah, anasema oh generation of vipers, how can ye being evil speak good things?
Kwa nisome mstari kuanzia wa juu. Mstari wa 6 nasema, and whosoever speaks a word against the Son of Man, it shall be forgiven. But okay, tena mstari wa 6 nasema, either make the tree good and his fruit good, or else make the tree corrupt and his fruit corrupt. For the tree is known by his fruits. Sema mti unajulikana kwa matunda yake. Asema, O generation of vipers, how can ye being evil speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth shall speak. A good man out of good treasure of the heart bring forth the good things, and evil man out of the evil treasure bring forth evil things. Taka mwelewe kitu cha muhimu sana. Mungu anambia Yoshua kwamba ili neno lisitoke kinywani mwako. And the meditation, neno umetumika pale meditation is haga, is to speak. Is to speak. Yani you speak the word. Now, tuna Wakristo wengi ambao they confess the word. By stripe I'm healed, by the name I shall not live, I shall not die. The Lord shall supply all of my need, but the Lord shall supply all of my need according to his riches in glory. But they don't see the manifestation of what they speak. Kumbuka watu tuzungumzia manifestation. And you need to understand your words create your words. Your confession determines your possession. But why are we confessing yet we are not possessing? Why are we speaking words and yet we are not creating the words? Asema, by the word of God, the worlds were created. So words create worlds. Maneno yako yanakutengenezea ulimwengu wako. Maneno yako yanatengeneza ulimwengu wako. Ulimwengu asema kwa maneno, anasema kwa neno la Mungu ulimwengu ulifanywa. By the word of God, the worlds were created. Your words create your worlds. So kwa nini sometimes tunatamka vitu havitokei? And why don't we see the manifestation of what we speak? You declare, you confess, I shall not leave. You speak the word of God. You speak the word of God. You confess the word of God. Why don't we see the manifestation of the word of God? Ndio Yesu anasema hivi, tasome tena vizuri. Kwa sababu mstari wa 38, anasema hivi, tengele B, anasema, for out of the abundance of heart, a mouth shall speak. Out of the abundance of heart, a man shall speak. Anasema, a good man out of the good treasure of the heart. Anasema, kwenye version ya Kiswahili. Version ya Kiswahili, Mathayo 12 mstari wa 34. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yajazayo moyo wake. Kinywa cha mtu huyanena nini? Yajazayo moyo wake. Remember, I said, meditation is the practice of sowing or keeping or planting anything in your heart. Ukitaka kupanda chochote kwenye moyo wa mtu, unapanda kupitia tafakari. If you want to plant, if you want to feel the heart of a man, you feel by the practice of meditation. Now, huku anasema, maana kinywa cha mtu huyanena yajazayo moyo wake. Kwa maana yake, ukitaka ujue mtu moyo wake umejawa na nini, wewe msikilize anavyoongea. Ndio maana tunasema kwamba ukifungua kinywa chako unaweza kuonekana ni mwenye hekima, lakini ukifungua kinywa chako unasema because your mouth, kinywa cha mtu kinafunua moyo wa mtu. Kinywa cha mtu kinafunua moyo wa mtu. Sasa mstari wa 35 anasema hivi, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mabaya hutoa mabaya. Kiingereza ameweka vizuri, anasema, a good man out of the good treasure of the heart bring forth good things. So it means a good man out of the good treasure of the heart bring forth good things. It means hapa tunazungumzia bring forth, tunazungumzia fruit, matunda. Ndio maana kujua kwa tunazungumzia kuishia matunda. Matunda unajua tunazungumzia manifestation of what has been sown. Kile kilichopandwa. Matunda ni matokeo ya kile kilichopandwa. Ndio maana ukisoma ile mstari wa 33 anasema kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri,
au fanyeni mti kuwa mabaya na matunda yake kuwa mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika. Matunda yake mti hutambulika. Kwa matunda yake mti hutambulika. Kwa matunda ama matokeo ya maisha yako yanatuonyesha meditation ya moyo wako. So anakuja anaongea, anaenda further, anakuja kuzungumzia kwa habari ya kinywa cha mtu. Anasema hivi, maana kinywa cha mtu huyanena yajazayo moyo wake. Alafu anashuka chini, anasema kwamba a good thing, a good man out of a good treasure of the heart bring forth a good thing. Bring forth, anasema kuzaa. Anazungumzia kwa habari ya as a productivity manifestation. Kwa anasema a good thing, if you see a good thing, it comes from the good treasures which has been deposited in the heart with a good man. Kwa anasema kwamba anasema mtu mwema katika akiba njema kwenye moyo wake hutoa mema. Kwa anasema mema unayoyaona ni kwa sababu kuna mema yalipandwa kwenye moyo wa mtu. Na point yangu ambayo nataka nionyeshe kwenye meditation, level ya meditation ya Hagar, to speak ama to confess, ya kwamba you are no longer just imagining, you are no longer just fixing your mind, ama you are no longer just consumed your mind, you are imagining something, or you are meditating the word of God in terms of kwamba you are thinking about that word of God, your mind and your consciousness imekuwa taken, you begin to see yourself in your imagination. You must proceed and progress into the level of speaking what you imagine. Speaking what you imagine. So mfano, nimekaa, I'm meditating, God shall supply all of my needs according to his riches in glory. That's what I'm imagining. I see myself, I can see in my mind. I can see in my mind, I'm having my supplies. I can see in my mind, I'm receiving my supply. I see it in my mind. That's not just enough. It's meditation, yes, but it's not complete. I must go further to speak now, to speak what I'm imagining. Lakini now, ndio maana nasema sasa, out of the abundance of the heart, a mouth shall speak. Out of the abundance of the heart, a mouth shall speak. So it means watu wengi, they are confessing the scriptures, they are declaring the scriptures, they are speaking the scriptures, yet they have not meditated the scriptures. So there is no a power of manifestation of what they're speaking, because the power does not come from their mouth. The power comes from the abundance of what has filled their heart. Ukitaka uone udhihirisho wa kile ambacho unakitamka, lazima kwanza uwe una uwezo ama umeingia katika level ya kutafakari hicho kitu ambacho umekitamka. Ndio mama mimi napenda kusema hivi, it is not what you confess from the Bible. Okay, if you confess what is written in the Bible, or if what you confess is in the Bible, katika context ya kwamba kama unachokiri ama kama unachokitamka kipo kwenye maandiko lakini hakipo kwenye moyo wako, forget about the manifestation yake. And many people, they don't confess the word. Many people, they are quoting the word. You're like quoting, so you are quoting by stripe and healed. That will not help you, because you are confessing from the scriptures. You're not confessing from your heart. The power, the manifestation of the word of God that you declare, the manifestation of the word of God that you declare, that word manifests not because it's just written in the Bible. That word manifests because it is sown in your heart by meditation. So as you are learning the art of meditation, unapojifunza this art of meditation, meditation is what fuels your confession. Meditation is what fuels your confession. If you are not meditating, speak whatsoever you speak, because you need to understand. The more you meditate as well is the way to encounter the revelation or the voice of the word. Where is there? Faith is born. Nasema kwa moyo mtu amini, imani ya mtu ipo kwenye moyo. So meditation is what empowers your word. Because tayari kuna mbegu ambayo umeshaipanda ndani. Kuna namna umeshaanza kujiona ndani.
sawa sana lile neno ambalo Mungu amelitamka kwako, sawa sana lile neno ambalo umelisikia, sawa sana ule ufunuo wa kweli uliofunuliwa ndani yako. You are begin to see. Unapokuja kwenye neno na kutamka, udhihirisho wa hicho ambacho nakitamka kwa maneno yako ni kuna uwepesi mkubwa, kwa sababu tayari hicho kitu umeshakipanda kwenye moyo wako. Anasema out of the abundance of the heart a mouth shall speak, a mouth shall speak. So as we are learning the way of meditation as the way of making things to appear, ama kufanya vitu kuweza kudhirika, which we know our confession, unachokikiri, unasema ukiri wako, ukiri ambao unakuwa unaofanya. Na kumbuka watu wa Mungu, huu ukiri naozungumzia sio part time kama jana nilivyozungumzia, na hata meditation ambao unazungumzia sio part time kama tumetenga muda fulani, so nimewaza sana neno la Mungu, alafu masaa mengine yote una think negative, masaa mengine yote you are confessing negative. No, hii nazungumzia it is a lifetime thing. Maana Mungu anamwambia day and night, you must meditate day and night, day and night, day and night. It means hichi kitu kinabidi kisirculate in your mind, alafu sio kisirculate in your mind, lakini kitoka kwenye your mindset, kwa sababu okay, katika namna rahisi for you to, if you are struggling in confessing the word of God, is because the word of God has not filled your heart. You have not meditated, because out of the abundance of heart a mouth shall speak. Out of the abundance. So if you're truly filled by the meditation of the word of God, there is no way but to speak. Anasema we have believed, so we have speak. Paul anasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili 4. Hebu Justin nitafutia hapo, nadhani katika hizo chapter hizo verses za Wakorintho wa pili, nadhani Wakorintho wa pili 4. Anasema we have believed, speak. Just find for me kama utapata andiko mara moja. Lakini if you're struggling to confess the word of God, it's simply because your heart is not filled. There's no abundance in your heart. Out of the abundance of the heart a mouth shall speak. A mouth shall speak. A mouth speaks out of the abundance of heart. It means out of the abundance of your imagination, out of the abundance of your meditation. That is what fills and empowers your confession. Niwaambie, your words, listen to me, your words are empty without the meditation of your heart. Maneno yako ni matupu. Ukawa unasema labda haujawahi kupata muda na you are not meditating the word of God. Let me say, napenda kutolea mfano wa labda mtu ana shida ya afya, by my stripe you're healed, by the stripe you're healed. You have not meditated about that word, and then unasema tu by the stripe I'm healed, by the stripe I'm healed. Forget about that. Your words are empty. Your words are empty. Your words are powerless. Kwani powerless? Kitabu kilituambia kwenye kitabu cha Waebrania 4, asema neno la Mungu lina nguvu, tena li hai. Kiingereza sema the word of God, so lina Kiswahili amesema lina nguvu, lakini kiwalisia neno la Mungu halina nguvu. Neno la Mungu ni nguvu. Anasema the word of God is powerful. So the power is in the word, not in your word. The power is in the word. Nakumbuka neno la Mungu ni mbegu. So ukimeditate neno la Mungu, ile mbegu inapandwa ndani. Ile mbegu inapopandwa ndani, ile mbegu ndio ina nguvu, ina potential ndani. So when that word is sown in your heart, when you begin to speak that word of God, you are speaking power. Your words inakuwa na backup ya power. Power imetokea wapi? Imetoka katika lile neno la Mungu ambalo ndio nguvu. Ina nguvu wapi? Kwenye moyo. Maneno, yani if you caught, thank you Justin. Anasema hivi kitabu cha Wakorintho wa pili 4:13. Yes, nafikiri nilikuwa nasema ni 13, so it was not just accurate. Anasema we having the same spirit of faith, you see, according as it is written, I have believed and therefore have I spoken. We also believe and therefore speak. You see, first it begins with believing before speaking. Anasema according as it is written, I believed. Believing anasema kwa moyo mtu amini, kuamini kwa moyo. Believing is of the heart. Anasema and therefore have I spoken. Kwa nakwambia we don't speak to believe, we believe to speak. Ndio maana ninachosema ni kwamba maneno yako hayana nguvu. Yaani sasa hivi ukachukua andiko, ndio maana nasema many Christians are quoting scripture, they are not confessing the scripture. They are not declaring the scripture. In fact, do you know level of declaration is beyond the level of confession, because confession unaweza kuchukua scripture, by my stripes I'm healed. Lakini mtu amefika level of declaration, anaweza kana anasikia ugonjwa au is tempted with sickness. Akasema tu mimi siwezi kuumwa. Anasema tu mimi siwezi kuumwa.
Hajakote, hajasema by stop your, no, because huyo mtu meditation ya moyo wake basing on divine health, basing on divine healing, yani moyo wake umesha, yani out in the abundance of his heart, the guy has meditated about divine healing kiasi cha kwamba he doesn't need to quote it by my struggle healing. Yani hata akisema tu kwamba mimi siwezi kuumwa, that word, neno lake tu lina power kwa sababu ya meditation ya, because of the word of God which is powerful has been sown in the heart of this man. When he declares something out of his mouth, the power comes out of what he has declared. Watu wa Mungu mnaelewa kuna kiruhusa. So hii level ya meditation, the dynamic ya meditation ya Hagar, you need to speak out. Asa mfano kama hivi unakuwa una time sema by stripe I'm healed, by stripe I'm healed, by his stripe I'm healed. You're meditating. In your mind there's an imagination. In your mind there's imagination. You imagine yourself, you carry divine health, and then you're also speaking. Hapo unapoanza kuona nguvu kwa sababu maneno yako yana give embodiment to the realities of your imagination. Let me repeat that. Your words gives embodiment to imagination because what you imagine is true. Unacho imagine kiko exist, ni real. Yani unasema the man thinking is in heart, so is he. So whatsoever you think it is real. Lakini sasa unavowaza kwamba okay, kwenye mawazo yako unawaza according to the word of God uko ni mzima au unajiona uko sawa na everything. Ni kwenye mawazo. Tunataka sasa hayo mawazo ambayo unajiona ni mzima yaje nje. Yaje katika maisha nje. Una transfer. How do you transfer? You transfer by your words now. Your words gives embodiment to your imagination. But your word gives embodiment to your imagination. But what empowers the manifestation of what you're speaking, it is your imagination. And that imagination is not just a mere imagination, it is the imagination of the word. Why? Because the word carries the power. Anasema kama neno langu litakaposhuka kutoka mvua, kama mvua ishukavyo na theluji ishukavyo kutoka juu, ndivyo lilivyo neno langu. Anasema litatimiza yale aliyoagiza. So the word of God in itself, it has the power, inherent power, ina nguvu ndani yake inside ya kuweza kudhihirika. Lakini lazima kwanza lipandwe kwenye moyo. Likishapandwa kwenye moyo ndipo inafuata katika kuongea na kutamka. So hakikisha kwamba matamko ambayo unakuwa unayafanya, the declarations that you are speaking, they are coming out of your heart, not out of your head, not out of the memory of the scripture. Si umekumbuka andiko unalitamka, it will not help you, my brothers and sisters. Don't confess from the memory of the scripture that you have. Don't confess just from your head. You must confess from your heart, because if you're confessing from your heart, you're confessing from the place where the seed has been sown and the power, the potential within the seed has been released. You are releasing that potential of the seed in your heart by your confession. So there must be a combination now, not just of what you're thinking, but also of what you're speaking. So meditation in a combination ya hivi vitu viwili, speaking and fixing your mind, or carrying mental imagination, or carrying a mental picture of what you have seen in the word of God, or what has been revealed in the word of God. Na hii inazungumzia hasa kwenye context ya the promises of God. You know, kuna ile level ambayo you are meditating because you want to see more. You are meditating something because you want to have more revelation. Kuna hicho kiwango kwamba nachukua andiko, maandiko anasema kwamba Mungu ametanda mbingu zake kama pazia. What does this mean? So nachukua ile andiko, Mungu ametanda mbingu zake kama pazia, I meditate. Hapo na meditate so kutafuta manifestations or sijui to declare it. Napo meditate anasema kwamba Mungu ametanda mbingu kama pazia is because I want to encounter more revelation on that word. So nimesema meditation pia is a way to encounter more revelation of what has been revealed. Lakini level ambayo inazungumzia kwa hizi siku mbili ni level ya meditation of manifestation. Kumbuka ni hiyo, kuna hiyo ambayo nimekwambia of revelation, kwamba you want to encounter more revelation on what God has said in his word. So unachukua neno unalitafakari, then you have more revelation of what God said or what God revealed to you. Ama unapata experiences, you see. Kuna mfano umetoka kwenye ndoto, umelala ukaamka kwenye ndoto. Meditate utashangaa umeota ndoto lakini hauielewi ile ndoto. Ndio hapo ile mfano wa Petro amepata maono, trance, alilala kwenye trance. Alipolala kwenye ile trance akaona Mungu anashusha vile vyombo and all those things, akaona mpa message kwa habari ya Mungu anataka mataifa wapokee injili.
alipotoka alikuwa haelewi yale maono. Maana anasema kama and Peter was, alipokuwa akiendelea kumeditate akasikia sauti ya Roho, akasikia sauti ya Roho. So kuna vitu ambavyo ili upate ufahamu zaidi unabidi umeditate. Sasa hii sio meditation kwa ajili ya manifestation. Hii ni meditation for more encounter of revelation. Sijui kama unaelewa the dynamics I'm speaking about. So there's that you are meditating so that you want to encounter more revelation of what has been revealed to you or experience ambayo umeipata. Inaweza kama umeota ndoto ama kuna maono umeyaona hauyaelewi vizuri ama kuna kitu umekisoma kwenye maandiko haukielewi vizuri. So kama unatafuta manifestation ya hicho kitu but you want more understanding, you want more revelation. Mungu anaposema ya kwamba Mungu anasema kwamba ametanda mbingu kama pazia. What does this mean? Mungu anasema kitu fulani. Unajua kuna vitu ambavyo when you see it's talking about not of the promise of God, but it's talking about the realities of God. Maybe it's talking about the realities of the creations of God. So unatafuta ufunuo zaidi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. What does this mean? So hapo utafuti manifestation unapokuwa na meditate. Hapo unatafuta ufunuo zaidi, unatafuta uelewa zaidi. So if you're meditating na nchi ilikuwa ukiwa na utupu, unapochukua andiko na meditate na nchi ilikuwa ukiwa na utupu, there you are not taking for manifestation. Hapo unatafuta for more revelation, because meditation is the way to encounter more revelation of what has been revealed to you or what has been spoken to you. So there's that level. But hii level unazungumzia toka jana leo ni level ya meditation kwa ajili ya madhihirisho ya kile ambacho Mungu ameahidi kwako, ama kile ambacho Mungu amesema kwako, ama kile ambacho Mungu ametamka ama ametufunulia kupitia Injili. You understand that? So imagine you meditate about healing the sick and you begin to speak. This sign shall follow me. I will cast out devils. I will heal the sick. I will raise the dead. You are not just speaking, but you are speaking from the place. Umekuwa kitafakari. You have been meditating the works of Jesus. You have been seeing Jesus. Umekuwa kiangalia watumishi wa Mungu wanaponya watu. Hizo vitu umekuwa viki round up in your eye. Umekuwa kimeditate kwenye mawazo yako. Unaona watu wanaponya nini. So you begin thinking in your mind. So unapokuja kuanza kuconfess, unapokuja kuanza confess how God anointed Jesus of Nazareth and he went about healing all those who were oppressed. I'm also anointed. I'm going to heal all those. You are not just confessing. You are confessing from the place where your heart is filled. Out of the abundance of heart, a mouth shall speak. So make sure that your mouth, when it comes to the word of God, when it comes to the promises of God, make sure you speak from the abundance of your heart. Kama unatamani Mungu aweze you are in the place where you need supplies, and the Bible says and God shall supply all of my needs according to his riches. Before you speak that word, make sure you have meditated upon that word first. Meditate katika mtazamo, katika level gani kwanza? Level ya hicho kitu kupandwa. Ndio maana nimesema kesho nitakachokizungumzia nitakupa sababu gani kwa nini lazima umeditate katika eneo la mawazo yako, kwa sababu bila hivyo utashangaa tu kama huja meditate katika level ya hicho kitu kupandwa kwenye moyo wako, utaingia na kusita na mashaka ndani yako, kwa sababu ndio kuta mtu anasema sitakufa bali nitaishi, sitakufa naishi, lakini ni kwa sababu ana hofu. Yani kuna kitu kimempata, anaona kama anakufa. Kuna kitu kimempata, anaona kama anakufa, so anasema sitakufa bali nitaishi, lakini he is not speaking from the place of meditation, hazungumzi from the place of faith, anasema from the place of fear. Anaona kama anakufa, so ndio maana anasema anakufa na atakufa huyo mtu, because he's not speaking from the place of the abundance of the heart, he's speaking from the place of fear. So he's not confessing, he's quoting the scripture, he's not confessing the scripture. Watu wa Mungu, mnaelewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kwenye kile ambacho nakisema? Na kwa kumalizia, muda umeisha. Lazima uelewe hichi kwamba your words are empty if your heart has not meditated concerning that which you're speaking. Your words are empty, or I can say your words are powerless. If you want to carry power in your words, make sure before you speak, you meditate what you want to speak. Kabla hujanena, hakikisha umetafakari. Na kutafakari hapa maana hakikisha ile kitu kimepandwa kwenye moyo, kwa kitatokea from the place of believing. Nasema so we have believed, therefore we speak. So don't just speak from the place of faith. And faith is of the heart. Faith is of the meditation of the heart. That's why unaambia mtu unakuta mtu anasema
akwambia sana nasumbuliwa na kitu fulani, sema no, hicho kitu hakitaendelea ndani yako. From today it is over. From today it's what? It is over. Huyo mtu anaposema kwamba from today it is over, sio tu unataka kitu kimepotea, sio kwa sababu tu mtu maneno yake yanguki chini yana nguvu. No, huyo mtu kuna kitu meditate, kuna kitu anakijua, kuna kitu kimeujaza moyo wake concerning the word of God, concerning the realities in Christ, that akisema kitu kinatoka na nguvu, kinatoka na nguvu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Yesu yule centurion niliwapa mfano, yule centurion anambia say a word, mimi sitaki uende nyumbani kwangu. Anamwambia mimi usitaki uende nyumbani kwangu, wewe sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu akasema sijawahi kuona imani kuu namna hii. Why? Because the man knew that the word of Jesus carried the power, carried the authority. There's an authority in the word of God. There's a power, there's life in the word of God. But that was not just because God, Mungu Yesu alikuwa anasema to know, but there was certain mindset that Jesus had. Kuna fikra fulani ambayo Yesu alikuwa nayo. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimejaza moyo wa Yesu, kiasi cha kwamba akisema neno lake mtu akiliamini natokea. Kiasi cha kwamba alikuwa akisema, kuna maana anasema kwamba huyu ni nani ambaye wanasema wanajuza, huyu ni nani ambaye anazungumza kwa mamlaka. He speaks with authority. Maneno yake alikuwa yana authority. Kwa sababu gani? Alikuwa anaona akisema vitu vinasogea, akisema vitu vina move, akitamka vitu vina, yaani akisema vitu toka vinatoka, vitu akisema njoo vinakuja. He had authority. Jesus had the word of Jesus had authority. Why? Because of what filled the heart of Jesus. Kuna kitu ambacho kwa kimejaza moyo wa Yesu. Kuna fikra ambayo Yesu alikuwa nayo, ambayo ndio ilikuwa inafanya maneno yake yawe na nguvu. Ukitaka maneno yako yawe na nguvu, hakikisha kwenye hii level ya meditation, make sure you visualize and you proclaim. Before you proclaim, make sure you visualize what you want to proclaim. Don't just proclaim yet you have not visualized. There's no power. So, kwa kumalizia, nimekuonyesha hiyo dynamic ya meditation kwamba una involve your thought, and then una involve also your voice kwa habari ya kutamka na kufanya matamko. Lakini also there's another level of meditation na kumalizia ambayo let me find the scripture here mara moja. Lakini naelewa kile kitu ambacho nakisema. Kama umenielewa hapo, I hope umenielewa kwa wale ambao umenifuatilia vizuri. Kuna level nyingine ya meditation ambayo nimalizie. Okay. Wait a little bit. Kuna kitu nakitafuta hapa. Okay. Now, kuna level meditation inaitwa Higayon. Hii ni level ya meditation kwa sababu kumbuka nimesema unapozungumzia meditation it involves also quiet time, yani a separated time, kwa sababu because of the noises and all those things. Lakini pia lazima uelewe dynamics of meditation, kwa sababu Mungu anamwambia Yoshua meditate day and night. Sasa maanake kitu ni continuously, ni kitu ambacho ukiwa kazini unafanya vitu vyako lazima meditation yako endelee. Sasa of course tumeelewa kwamba uko kazini unafanya nini, lakini you are consumed, thoughts zako ziko consumed kwenye kitu fulani, tafakari kitu fulani, una imagine kitu fulani. Lakini pia at the same time lazima kila mmoja uwe na utamaduni na utengeneze wakati wa kutafakari. In fact, kuna level nyingine ya meditation kwa sababu ya muda, lakini kuna level nyingine ya meditation which it talks about prayer. Ndio wanasema kwamba watu tu hawaelewi, lakini meditation is praying.
Wanasema na atukuzwe Mungu awezaye kufanya zaidi ya yale tuombayo na tuwazayo. Zaidi ya yale tuombayo na tuwazayo. So meditation is prayer. And God can answer your meditation. Ni kwamba tu ujui wewe unafikia maombi ni kufungua kinywa na kuomba. But if you ukiwa ni mtu ambaye you also separate yourself not to speak anything but to just meditate, imagine the word of God, seeing yourself in the word of God, you are praying, unaomba. Unasema atukuzwe Mungu aweza kufanya zaidi yale tuombayo, means kwenye kunena, na tuwazayo. It means God can answer you just from the level of your thought. If your thoughts are aligned with his will, God gives you the answer. But there's this point of higayon, of meditation, ambayo inatoka kwenye kile kitabu cha Zaburi 119 mwasomea, anasema hivi, na maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Anasema let the words of my mouth and the meditation of my heart be accepted in thy sight. Be accepted in thy sight. Namalizia na hii dynamic ya mwisho. Hii level of meditation ni meditation namna gani? Ni meditation ambayo ina involve sound. Ni meditation ambayo ina involve the vibrations in your heart, the sound. Sauti kwenye moyo wako. Oh my God. Najua wengi mnajua, lakini maybe amjaelewa it was meditation. Lakini ni level of meditation ambayo sometimes unaamka asubuhi and there's a song playing in your heart. See what the Lord has done. Unaamka tu asubuhi, you just see what the Lord has done. What we wait for has come to pass. See what the Lord has done. Wangapi wamepata those experiences? Unaamka asubuhi and there's a song playing in your heart. That if you, mimi mfano, kuna watu wanajua, hata jiskati ilikuwa na kina Justin somewhere and I was playing the song in the car of Joe Praise, Joe nani? Anasema I see miracles, signs and wonder in the atmosphere. God is moving in this place. I played. Now, what do I do? That is meditation. Ukisikia kuna nyimbo imekuja kwenye moyo wako, make sure you take that melody. Kama wimbo hauna, kautafute wimbo. Play that song. Sing that song in your heart. Sing that song in your mouth. Kumbuka nimesema imagination and confession. Sing that song in your heart because that song ina provoke, huo wimbo sio wimbo, huo wimbo una provoke certain manifestation. Kuna manifestation fulani itakuwa itokee. So that song, kwa mfano sasa unajikuta tu a song comes in you. Alafu unasikia tu nyimbo, we testify, we celebrate, oh the Lord has done. It is something, there's something inakwambia, it is an invitation. It is an invite, but you need to meditate that invitation for you to enter to where God is inviting you by that song. That song is an invitation. That's the level of meditation. It's called higayon. It is a replaying of a sound in your heart. It's also a meditation. Kwa shanga kuna nyimbo inaimba. No, sasa sio asubuhi. Unaweza kaa tu tani mchana unanishangaa tu kuna nyimbo imekuja. Hiyo inakuwaga haikogo yani don't create it. Ushaka tu ni melody boom yani from nowhere. It's just singing. It's singing in your heart. It is an invitation. You are invited somewhere by that song. Lakini sasa if you are not going to pay attention by meditating, yani meditating maana yake kwa kuendelea kuendeleza ile melody kwenye moyo wako na kuendelea kuimba ile huo wimbo kwenye kinywa chako, yani maneno ya kinywa chako, ukaendelea kuimba ile neno au na ukaendelea pia kusikiliza. Kwa sababu ukachukua ule wimbo ukaplay kwenye nyumbani kwenye subwoofer yako au ukaplay kwenye earpods zako kwenye simu yako au ukaendelea kuimba katika moyo wako, hata kama kazini unafanya kitu but the song is playing in your ear or you are singing in your mouth. You need to sing and to keep on singing and
make sure you replay that melody in your heart until mpaka ufike mahali ya kwamba you are filled in a place ya kwamba you know something is coming. Do you know that the harvest, yani joy comes before the harvest. Ila watu wengi sana they want harvest so that they can be joyful. Namadudi, watu wengi wanatafuta mavuno ndipo wafurahi, lakini hawajui furaha huja kabla ya mavuno. Namadudie tena, watu wengi wanatafuta wayaone mavuno ndipo wafurahi, lakini hawajui furaha ndio inayoleta mavuno. Sio tu furaha inakuja kabla ya mavuno, furaha ndio inayoleta mavuno. Joy is what brings the harvest. Ngoja nikupe mfano rahisi utanielewa. Ushawahi kuwa labda umeenda kazini au uko nyumbani, and then that day you are just singing, you are singing these songs of praise, au uko kazini, you are just singing, you are very joyful, yani uko kwenye ile mood ambayo like all people see, watu wote wanaona. Utashangaa watu wanakuuliza, I said, vipi mzee, nini? Kuna jambo ni unalisikilizia. Watu wanaanza kuuliza tu, au nyumbani, wewe vipi leo? Mbona kama una furaha sana, yani nini? Au labda kama ulikuwa kazini, au watu wanajua kuna kitu fulani ulikuwa unakifuatilia, labda kuna ni kazi umeapply au ni nini au ni kitu fulani, and then you are joyful, like vipi, imeshatiki nini? Imetiki nini? Because what? Joy, it is the sign of something coming. Joy, it gives a sign. Yani not just something coming. Mtu yote mwenye furaha anatoa ishara, kama vile mtu mwenye huzuni anatoa ishara. Sasa mtu amekaa tuongee, vipi, asema una mawazo, shida nini? Amna bana, sema bana, kuna shida gani? Mbona umekaa hivyo kinyonge? It is a sign. The same, unapoona mtu anafuraha, it is also a sign. So sometimes there's a melody coming to you. That melody is a sign. Elia anaomba mara ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba, anasema akaona wingu kama mkono. Akasema that was the sign of the abundance of rain. Ile wingu kama mkono ilikuwa ni ishara ya kuja kwa mvua kubwa. So a song can come to you. Pengine kuna kitu you have been praying to God and you are seeking the manifestation of that thing. Pengine kuna kitu ulikuwa unakimeditate kama ilivyo nimekufundisha. You have been confessing, you have been meditating. And now a song comes in you. A song comes in your heart. Wimbo unaingia ndani ya moyo wako. Wimbo unaingia ndani ya moyo wako. Wimbo unapoingia ndani ya moyo wako, it is a sign something is about to be revealed. Now, if you will not catch up with that song, if you will not connect with that song, you will miss your manifestation. Nene mtumia andiko hapa anasema, those who sow in tears shall reap in joy. That's why you need to know how to move as well with this level of meditation, with the level of meditation ambayo yenyewe ni from the place of the melody. Okay, ngoja nikupe mfano rahisi kwa jinsi ambavyo nimalizie hapa, kwa namna ambavyo niliwafundisha kitu fulani hapa juzi kati. Namba mna kidogo connect hapa. Okay. Kuna kitu fulani nikizungumza napomalizia. Wangapi nakumbuka nilizungumza nikasema kwamba neno la Mungu ni wazo la Mungu lililotamkwa. Wangapi nakumbuka ile kitu? Nisema neno la Mungu ni wazo la Mungu lililotamkwa. The word of God it is the spoken, it is the revealed, the word of God, the spoken word of God, it is the thought of God in words. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu yaliyotamkwa. Kwa hiyo kabla Mungu hajatamka aliwaza. Ndio nakwambia kwenye ile level ya meditation kule ambapo nimekufundisha kwamba you must join confession and the fixing of your mind or carrying a mental imagination of what you want to speak. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu akitamka ni kwa sababu kuna kitu Mungu anakifikiri, anakiwaza. So
Ndio maana naweza kusema unataka kujua mawazo ya Mungu, soma neno la Mungu. Kwa nini nasema ukitaka kujua mawazo ya Mungu, ukitaka ujue mawazo ya Mungu, soma neno la Mungu, ama mapenzi ya Mungu, soma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu yaliyotamkwa, yamewekwa katika sauti. You understand? Okay. Ukienda kusoma Zaburi, unajua Zaburi ni nyimbo. Zaburi ni nyimbo, ila ni neno. Yaani Zaburi, kitabu cha Zaburi ni neno la Mungu. Ndio maana hata ukiangalia, ukienda kwenye scriptures, yani scriptures. Okay. Let me explain this. According to in theological explanation of scripture, scriptures, maandiko ni kuanzia Genesis mpaka Malachi. Those are the scriptures. The gospels, kuna the gospels na kuna epistles, lakini maandiko ni Genesis na Malachi mpaka Malachi. Kwa hata kipindi cha kina Paulo na mitume na nini walikuwa wakisema maandiko yamesema, au Yesu alikuwa anasema labda maandiko yamesema, alikuwa anazungumzia from the book of Genesis to Malachi. Na ukizungumzia hata kuna mahali wanasema kwamba mambo haya yametabiriwa kwenye maandiko kwa manabii, kwa Zaburi na kwa Moses. So when you speak about the scriptures, the holy scriptures, maandiko matakatifu ya Mungu, ambapo pia anakuja kuzungumza kwamba anasema every scripture never came by the will of men but by the inspiration of the Spirit of God. Anasema maandiko yamekuja sio kwa nataka kuna kitu tani kuelezea cha muhimu sana. Maandiko hayakuja kwa mapenzi ya wanadamu bali kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anasema hivi, maandiko hayajaandikwa na akili za wanadamu. Watu walivuviwa, watu walifunuliwa ndipo wakaandika. Ndio maana hata ukienda kukuta kwenye maandiko utakuta sio vitu ambavyo watu wamebuni, ni vitu ambavyo ni maandiko wamevuviwa na Roho wa Mungu. Ndio maana ili na wewe leo inabidi uwe na Roho wa Mungu. Na my point ni kwamba unapozungumzia maandiko scriptures, unazungumzia the books of Moses, unazungumzia Psalms, yani Zaburi, alafu unazungumzia na the prophets, kwa hiyo unazungumzia kuna Danieli, wakina Isaiah, and the all minor prophet and the major prophet. Those are the scriptures, which the Bible tells us the scriptures, which are holy scriptures, they were inspired by the Holy Ghost. Now, tuje kwenye Psalms, which Psalms zimekuwa included kwenye scriptures, which Psalms ni nyimbo, Zaburi ni nyimbo, ila hizi nyimbo zinakuwa termed kama neno la Mungu, scriptures. So na uwezo wa kusema ya kwamba nyimbo pia ni kama nilivyosema, neno la Mungu ni mawazo ya Mungu yaliyotamkwa. Namna nyingine, nyimbo ni neno la Mungu in melody. Nyimbo ni neno la Mungu lililowekwa katika melody, lililowekwa katika rhythms. Tomaso, sio kila nyimbo unabidi usikilize. Unabidi usikilize nyimbo ambayo iko according to the word of God. Na nyimbo inapokuja ndani yako sio nyimbo, ni neno. Ila sasa ni neno lilokuja katika mfumo wa nini? Wa nyimbo. Na hawa watu ambao kama ilivyokuwa katika kipindi cha wale wa nyuma, unakuta unasikia nyimbo ya Nathan Basi ametunga, Nathan Basi asema see what the Lord has done, what has made this. You find that hiyo nyimbo unakuta this man of God, he quoted somewhere, God inspired him, the Holy Spirit inspired him to write that song. So it was a proclamation, or it was a word of God came to him. So if that song comes in your heart, it's not a song that has come in your heart, it is the word of God that has come in your heart. So if you meditate by now, this when it songs, the meditation of the song is by singing. So if you keep singing, replaying the melody in your heart and singing in your mouth, and also hearing the song, what you're doing, you're interacting with that word of God in form of song. You are receiving the invitation of where God wants you to enter. You are aligning and connecting to the manifestation of what God wants you to receive in the physical realm. So wacha Mungu muelewe hizo dynamics zote, and as well, inaweza nyimbo isije ndani yako, lakini wewe unaweza ukachukua nyimbo ukaanza meditate, ukaanza kufanya meditation kwa nyimbo, ukawa unasikiliza nyimbo. You are listening to the songs which are connected.
nyimbo ambazo ziko according to the word of God, not every song. Hata nyimbo zingine ambazo wanaimba wa Kristo, they are not according to the Mungu nipende leo kuliko jana. There's no such kind of things. So there are songs that you need to sing which are they are aligned with the word of God. There's songs which are alive, they are purely from inspiration of the Spirit of God. So mtu ametoka nyimbo yake uko bafuni au akiwa anaosha vyombo. But songs simaanishi kwamba Mungu hawezi kuzungumza nawe ukiwa bafuni au anaosha vyombo, but I'm just telling you, meditate the songs which are purely from the word of God. In fact, Psalms, the books of Psalms, Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Those are songs. Hizo zilikuwa ni nyimbo, ni zaburi. They were singing these songs. Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni nasikia nyimbo imekuja, Bwana ni mchungaji wangu God is speaking something to you. God is inviting you somewhere, and if you take the song and sing it, kuna mtu anashangaa inakuja tu nyimbo, I am the Lord that heal the sick, I am the Lord your healer, I send my word and heal your disease, I am the Lord. Hiyo nyimbo inakuja na unafikia ni nyimbo, but God is inviting you to divine health. God is inviting you to divine health. As you're singing that song, you keep singing that song. Keep singing that song. I am the Lord that heal the sick. I am the Lord that heal the sick. I am the Lord. You're singing. You wanna feel the heart. You are feeling your heart, and you're singing from your mouth, and you're hearing from your ears. You're entering into a certain reality. And obviously, a certain manifestation. Mara nyingi sana mimi nikiongea na hizo experience, I say nitaushika with, I will go with that. Sometimes I will go with the song even 3 days, even 4 days. I'm just keeping singing the song. I just keep singing the song. I keep singing the song because I know in this song there's something here. God is inviting me somewhere. There's a manifestation somewhere. Sometimes nakuja tu nyimbo ya joy. It's still just unasikia tu, yani ni nyimbo ya praise. Unaona? Kesho nitawaonyesha kwenye ile entering into rest. Ukishaingia into rest, hivi ndio vitu vinavyotokea kwako sasa. Kwa maana kuna nyimbo ya praise, yani you're just praising God. There's a melodies of praise inside. Yani unasikia tu kumwabudu Mungu, unasikia tu kumshukuru Mungu, unasikia tu kumpraise Mungu. Ndio maana nitakuja kuonyesha kuna kitu kinaitwa the end of meditation. You don't just meditate. Kuna kitu kinaitwa the end of meditation. Kwa maana unajua sasa hapa sasa nimefika end of my meditation. Now I'm about to enter the manifestation. Yes. You don't just meditate. There's an end of your meditation where when you reach the end of your meditation, then now when you reach the end of your meditation, you know now the manifestation is here. I'll give you tomorrow the signs of reaching the end of meditation. Ili ujue kwamba sasa nimeshafika the end of my meditation and my manifestation is eventually going to happen very soon at any time. I will show you by the scripture. Lakini hii ambayo naambia is moja among the sign of reaching to the end of the meditation, where now songs begin to pop out. Praise. Ile jambo linakuwa tena sio kitu ambacho si no, it's just. Lakini pia ukishapata hizo nyimbo unabidi tena utembee nazo na uende nazo. To say those, leo nafunga hapa. Ngapo umenielewa kile ambacho tumeweza kukijenga tena siku ya pili. Wenye ambao mna mabiashara, mna vitu gani, meditate. Ona ukipokea utenda, ona wateja wakiwa nakuja, then you start speaking. You start speaking. Combine your imagination with your confession, but also understand that art of receiving the melodies of the Spirit, receiving the word of God in form of songs, and meditate and keep singing those songs in your heart. And those songs are invitation, taking you to the place of your manifestation. Father, we bless your name and we glorify you. Thank you again for teaching us. Thank you again for showing us your ways. Thank you because, God, you are about to reveal things. You are about to make things to appear to all, that everyone around us will see that these people, they have truly encountered something. Thank you for great manifestations. Nasema ulituma neno lako
ulituma hili neno, umelituma kwa sababu kuna madhihirisho ambayo unataka uyafanye katika maisha yetu katika msimu huu na kuendelea. Tunajua kwamba Bwana, hili neno hujalituma bure. You are not just teaching us this way of meditation into manifestation in vain. You are teaching us these things because you want us to enter into manifestations of your reality, of your truth, that our life, people will behold and see the glory of God. People will behold our life. They will see our businesses. They will see our career. They will see everything concerning us, and they will see your glory, O God. Wataona utukufu wako. Wataona utukufu wako. Unasema sio mimi niliwaambia kwamba mkiniamini mtaona utukufu. Asante maana Bwana unatuweka mahali ambapo tutauona, na sio sisi tu, lakini kila mmoja ataona udhihirisho wa utukufu wako katika maisha yetu. Asante kwa hili neno ambalo umelituma sasa. Thank you for the invitation that God you're giving us into the place of manifestation. Thank you for teaching us the way of meditation. Thank you for unlocking the mystery of meditation. Thank you for correcting us. Thank you for empowering us. In Jesus mighty name. Namwombea kila mmoja Bwana ambaye umemkirimia neema ya kuyasikia haya, ukampe nafasi ya kuyatendea kazi, nafasi ya kuyazingatia sasa haya ambayo umesema nasi Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tumeomba haya tukiamini katika jina lako takatifu. Amen.